من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله, الحمد لله حق حمده والصلاه والسلام على اشرف عبده سيدنا محمد وعلى اله وصحبه بعده ما بعد Rabbi li wa صdri wيsrli amri wlu lأقdة mn lisaنi yfقh qauli wsadid lisani wahdi bi bhaقi sيdna mhammadi ى اh wa wslma Shukrani kubwa tunapatia mola ta'ala Mola ambaye kwamba ametuwezesha tumemaliza kumi ya kwanza na lhamdulilahi tayari tuko kwenye kumi la pili kumi la maghfira kumi amba kwamba mola subhanahu wataala anasamee ndani waja wake kwa idadi ambao kwamba la yaclamuha ila hu hakuna jua idadi kama ila, ila ye mola subhanahu wataala waislamu ningependa kutukumbusha na hadithi moja ya sayyiduna muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasalama ambayo kwamba hadithi kama hini watu wengi hawajawahi kusikia na huwa sana sana wanapinga hadithi kama hini wanasema kuwa ni hadithi ni dhaifu ni hadithi ambayo kwamba ndani yake iko ile dhikri ya ramadhan makuma tunasomewa ashadu an alla ila Allah astafirullah mpaka misho ni hadithi ndefu amba kwamba imetajwa na ibnu khuzaima katika saehi yake na al-imam ibnu Hibban ametaja pia al albaihaqi hadithi kama hini na hawa watu watatu wote kusema kwamba hawa ni warongo ni hadithi ba kwamba imetoka kwa sahaba amba kwamba anaitwa Sayyiduna Salman al-Farisi الله عنه قال amesema ya kwamba khatabana rasulullah الله صلى الله عليه وله وسلم fi akhir yawmin min shعbaن قال ya ayhا الناs قd أdلk shahrun imu mubarakun fihi lailatun khairun min alfi shahrin hadithi ndefu achini tafsiri kwa kuchunga wakati insha allah taala hadithi kama hiini saidna salman alfarisi anasema ya kwamba mtume muhammadin salllah laihi wasalama khatabana ametusomea khutubasalman ni moja katika masahaba mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kujua salmani nani kasomani kiswa, yani kiswa cha vita vakhandak utajua man huwa salman alfarisi bwana amesema mtume katika Ramadhani ya shaabani ya misho mtume ka ya kwamba ya nas enye watu kad adalakum shahrun adhimun barakun hakika amiwafikia imewafinika tara imekuja kwenu mwezi ambokwamba ni mtukufu mwezi yenye baraka mwezi kubwa fihi lailatun katika mwezi kama ule mwezi wa ramadhani kuna usiku mmoja kwamba ule usiku ni khairu min alfi shahri ni bora kushinda miezi alfu moja

wa qiyamahu tatawuan tatawu na kusimama ramadhani mola kafanya ni sunna si mtume ni mola jal اllah yamh faridضa wa qiyamah tطwعa nikhyari suna ukifanya utapata tثwabu na ukitofanya utakosele thwabu na hupati dhambi lakini mtumi nasema man qama ramaضan imana wa htisaba ghufira lh ma tقaddam min dhmbi menyekusimama ramaan ilesu enykusimama iwe ni sunna ya kusoma qurani au misimama unasali swala boro mesimama totau wanafanya ibada usiku utasamehewa na mola subhana wataala madhambi amba kwamba zimetangulia namba kwamba hajafika baro man mantaqaraba fihi min alkhairi yoyote ambayo kwamba atajikurubisha atas, mwenyewe atajisonga karibu na mola subhana wa taala kwa jambo la khairi jambo la kheiri kana kaman adda faridhatan fi ma siwahu wow. maanake kheri yoyote ambayo kwamba utafanya ambao kwamba si faradhi umempa chakula umempa maji umesema subhanallah umesoma adhkari bora yoyote bora kheri ambao kwamba si faradhi ukifanya katika wakati wa ramadhani unaandikiwa kuwa umefanya faradhi ambakwamba ni nje ya ramadhani maanake mfano umeswali sunna sahi rakam, wakati wa ramadhani umeswali sunna raka mbili hiyo sunna utapata thawabu ya mwenye kufanya faradhi mwwezambakwamba si wa ramadhani waman adda fihi faridhatan na mwenye kutekeleza mwenye kufanya faradhi ndani wa ramadhani umesala dhuhuri ya asiri ya zakana ya mfano wake kana kaman adda 7 faridatan fi masiwahu utakuwa kama yule ambaye kwamba amefanya faradhi sabiini katika isokuwa mwezi wa ramadhani wa huwa shahru sabru ramadan ni mwezi wa subra ni mwezi wa subra haswa wakati wa leo mbakwamba tuko ndani ya janga la korona wislam wako taabani si tuwe islam bali ulimwengu mzima uko taabani hapa ndio subra lazima tuwe na subra Utona maskini tumambea tukaa ndani lakini maskini maskinianagopa kukaa ndani atakufa na njaa na mtajiri pia ameona akitoka nje atakufa na korona mtajiri yuko ndani maskini ametoka tafuta rizki manake maskini nagopa nja tajiri nagopa maskini hali kama hii hini na tuko ndani hasa mwezi wa subra wasabru thawabuhu ljanna na subra malipo yake subra thawabu yake ni janna Talipo na mola subhanahu wataala washaharumuwasat ni mwweza ambao kwambaislamu nafau mwenye kutoa mwwezamba kwamba usangalie wewe mwenye peke yako kuwa mimi nimeshiba tayari tosha ni mwwezaambao kwamba kwa mtu na cooperate na wenzake kwa pande ya futari pande wadako na mfano wake shahrun ni washahar yuzadu fihi risqul mumin ini maneno ya mtume muhamadin wasallam ni mezi kwamba inaongezeka inazidika ndani yake riziki ya faman famanfatara fihi yoyote swaman kwamba atafuturisha atampa kwa vtakufturu kwamba amefunga kanamafirata lidunubihi ilkita kwa mtu mba kwa mba amifunga, itakuwa ni mafira ni sababu wewe utasamehewa mahambi umezifanya waituku raqabatihi min nar. na ile vitamba kwamba utapatia kwa mislamu afuturu naye Pita itakuwa sababu ya kuwa wewe utaachiwa huru na moto wa mola subhana wataala shingo yako itaachika huru maanake mwislamu penlkua meandikia utangia ndani ya motoni ukifa tu moto nakusubiri lakini umetoa swada ka mchana wa ramadhani swadaka kama ile itakuwa sababu ya kufuta dhambi yako na ya pili itakuwa sababu ya kutoa shingo yako na moto wa wamola subhanah wataala wakana lahu mithla ajrihi na yule ambao kwamba amefutirisha mtu mpatia iwe maji au tumuru au chakula muislamu utapata thawabu kama ile mtu memfutirisha ndio uislamu wanafanya bidii wanatoa chakula kwa kuislamu wanatoa futari tasikia anatoa mchele ametoa ngano ametoa maji pengine ya boksi ili apate ili thawabu ya islam nafa mimi na wewe pia muislamu tujitoe tufanye ibidi ya kufanya amal kama hizi pia tupate thawabu mingi si ukifanya amal kama hili thawabu ya wale waislamu zitapungua la zitabaki pale pale mtume anasema ina ghairi ayankusa min ajrihi shay'un basi na kupungua ujira malipo thawabu ya yule muislamu kwamba umempatie kitu cha kufuturu baada mtume kuzungumza ya kwamba ukimpatia mtu kitu cha kufuturu utapata thawabu kama ile yake utaachiwa huru na moto na pia zile vitu yule mtu itakuwa sababu ya zako kusamehewa akasema ya rasulllah leisa kuluna najidu mayuftiru saim sikuwa kila moja katika sisi masohaba ana uwezo wa kupata kitu cha kufuturisha mtu mwingine faqala rasulullahi sallallahu lihi wasalam mtume kasema yuti llahu hadha thawaba man fatara sama ala tamratin au sharbati main au labanin tuangalie fadila ya ummati wasayiduna muhamad sallallahu alaihi wasallam mtume akasema thawabu kama hii ni Mwenyezi mungu atapatia kwa yule ambayo kwamba amefuturisha aliofunga iwe nimmpatia tumuru hata kama n tumru tamra nasematamrati maanake hata tumru moja au mpatia kinywaji cha maji amekunywa maji tama moja peke yake au mpatie mslamu akafuturu na maziwa wahuwa shaharu na ramadhan ni mwezi amba kwamba awaluhu rahma mwanzo wake ni rahma kumi la mwanzo ni rahma wa ausatuhu maghfira na kumi la katikati amba kwamba leo tuko ndani yake ni kumi la maghfira wa akhiruhu minan nar na mwisho wake kumi la mwisho ni kuwachia shingo huri na Mtume amesema kwa kaendelea na hadithi kwamba man khafafa aan mamlukihi, khafa mamlukihi fihi ghafara llahu lahu wa ataqahu min annari na mwenye kukhafifisha kwa mamluki yake mfanyakazi wake au mtumwa wake ndani yake ya ndani ramadhani mumpunguzia kazi alikuwa anafanya mpaka kampunguzia anafanya mpaka katikati mchana au kazi fulani kwa ajili ya ramadhani mtume akasema ghafara allahu lahu mungu atasamee dhambi yake yule ule atampunguzia atahafifishia kwa mtuma wake Wa minan nar atamwacha chingo huri na moto kisha pointi mtume anasema fastakthiru fihi min arbai khisalin fanyeni kwa wingi basi fanyeni kwa wingi ndani ya ramadani kutukomana mambo mane tufanye sana tena, tufanye sana ndani ya ramadhani mambo mane khaslataini mambo mawili turudhau nabihima rabbakum tunaridhisha na hizi mambo mbili mola wetuhizi mambo mawili tunaridhisha na mola wetu wa la lainan bikum anhuma na zile mambo mawili hatuwezi kufanya bila mambo mawili lazima tuwe nao ili tufaulu mbele yake mola subhana wataala faama khaslatani ama zile mambo mawili katika zile ambawamba tumeambiwa na mtume tufanye kwa wingi allatani turdauna bihima rabakum tunaridhisha na mola wetu fashahda ilaha iha allah وتستغفرونه نقسم شدوا لا إله إلا الله نقوم بمساكم مولى سبحانه وتعالى وأما الخصلتان أما زلمام زل بما ويلي اللتان أما لا غنم بكم أنهما حموزك فان بليزمام بما ويلي فتسألون الله الجنة مومب مولا سبحانه وتعالى people watarudhuna bihi nar. na mujilinde na mola subhana wa taala na moto njo baada kila sala wislamu dunia mzima bada swala tumeweka tu lakini mtume anasema tufanye kwa wingi si tu bada swala yako ashhadu an la ilaha illa allah astaghfirullah nasaluka aljannata wanaudhu bika min nar Azkar kama hini dua kama hini tuma na mtume muhammad tufanya kwa wingi sana kisha mtume nandele kwa mish hadithi man saka saiman yotomba atampa kinywaji kwa kominyakufu kufunga sakahu llahu min haudi sharbatan la yadmau badaha hata ydkhulu ljanna yetamba kwamba atampa kinywaji kwa mwenye kufunga Mwimpa ime maji au maziwa au juisi au soda mwepata kwa mwenye kufunga kafuturu naye mtume anasema mtu kama yule sakahu llahu min haudhi mola atakunywesha mola atakupa kinywaji kutokamana haudhi yangu sharba kinywaji amba kwamba la yadmau bada huwezi kusikia tena kiu baada kunywa haudhi au ile binika ya mtume muhamadin ya kiyama hata yadkhulu aljanna mpaka yule mtu angee ndani ya pepo hadithi kama hini imepokewa na alimam ibn khuzaimata na amesahisha hadithi kama hini na alimam albaihaqi na abu shikh ibnu Hibban mola subhana ta'ala atifana katika wale ambao kwamba yastamiuna lqaula فَإِتَّبِعْنَا سَنَهُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا ذب النَّارِ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ